moja tujiweke katika vikundi ili tuunganishe nguvu ya pamoja ya kila mkulima tajiote. Mradi wa kueneza kilimo endelevu cha mseto wa mahindi na mazao jamii ya mikunde kuwa na uhakika wa chakula mashariki na kusini mwa Afrika unatekelezwa katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara. Moja ya mkakati ni kuongeza uzalishaji kwa kutumia mbegu bora mpya za mahindi, mbazi na kuzingatia kilimo hifadhi. Hebu fuatana nasi upate kuona utekelezaji wa mradi wa Simlesa kwa baadhi ya wakulima katika vijiji wilayani Mbulu, kama anavyoelezea Dr. John Saria, mtafiti wa kilimo wa taasisi ya utafiti wa kilimo kanda ya kaskazini Seliani Arusha. Au katika objective number 2, sasa hii ni plot moja hapo ya mkulima wetu ambaye ni mwana mama. Sasa hapa nipo simama nikiangalia hii katika sehemu hii ya agronomia tunazo treatment 3. Treatment ya aina ya kwanza tunaita ni conventional. Hii conventional maana yake ni kwamba ni ule utaratibu wa kulima kitaalamu. Ina maana kutifua ardhi, kupanda kwa mistari, kutumia mbegu bora na kuweka mbolea. Sasa treatment ya aina ya pili ni kwamba ni CA au kilimo hifadhi kwa Kiswahili. Kwenye kilimo hifadhi maana yake ni kwamba hatutifui ardhi. Tunapiga dawa kuua magugu, tunapanda kwa kutumia mistari, tunaweka mbolea na kutumia mbegu bora. Alafu treatment ya aina ya tatu ni jinsi ni mkulima mwenyewe anavyofanya, ambayo nitawaonyesha iko pale, tutakwenda tutaiona. Katika hii farmers practice au mkulima anavyofanya mwenyewe ni kwamba anapanda jinsi anavyopanda yeye. Labda anaweza kupanda kutumia ng'ombe, anatifua shamba lake kutumia ng'ombe. Alafu upandaji wake ni kwamba anafuata ng'ombe, hafuati mistari, hafuati utaalamu na wala haweki mbolea. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya hii conventional kilimo hifadhi au CA na jinsi mkulima anavyofanya au farmers practice. Sasa hapa niliposimama, hii ndio conventional yetu. Katika conventional yetu pia tunapa tunachanganya. Ukiona ukiangalia hapa tumechanganya pia na mbazi. Pia hii ni teknolojia pia ambayo pia tunataka tu wakulima wetu waweze kuiga. Wakulima wanaanza sana sana katika wakulima huu wa hapa Mbulu ni kwamba wanachanganya saa nyingine na mbazi, saa nyingine wanachanganya na maharage kama tukavyoona katika ile farmers practice. Sasa hapa utaona tumechanganya, tumepanda kwa mstari kwenye hii conventional tillage, tumepanda pia na mistari ya mbazi katikati yake. Sasa mbegu tuliyotumia inaita ni siku ya 27 na unaweza kuona mazao yake yalivyo. Katika plot hii hatujalima, ni kama tulipiga tu dawa ya kuua magugu alafu tukapanda. Mbegu tuliyopanda hapa ni siku ya 27 ambayo ni mbegu ya kitaalamu, na tumepanda kutumia mbolea na tumekuzia mbolea. Sasa unaweza kuona labda tofauti kidogo kati ya pale kwenye ile conventional tillage na hii CA. Lakini tukija katika mahesabu ya kitaalamu ya kiekonomia ni kwamba utakuta kwamba mkulima hapa atapata faida kubwa kuliko hata hapo pamoja na kwamba mahindi kwenye kuliko ile conventional, hata kama mahindi unaona ni mazuri. Tofauti kati ya conventional na hii CA, kitaalamu tunasema haitakuwa na tofauti kwamba huyu mkulima hapa hakulima. Unajua huku Mbulu wakulima wanalima wanatifua ardhi mara mbili. Sasa ile gharama ya kulima kwa dume mara mbili, hiyo inafukiwa kwa kupiga dawa tu mara moja. Lita moja ya dawa tunatumia herbicide ambayo ni kwenye shilingi 9,000 inatosha kupiga eka nzima, ambayo unatumia muda mfupi na unawahi kupanda au unawahi moisture. Kwa hiyo ukipiga kuja kupiga mahesabu mwishoni, ukipiga mazao utakayopata hapa, ukiangalia na ukiondoa gharama za kulima mara mbili kama wanaofanya huku kwingine, basi utakuta faida ya katika kilimo hifadhi ni kubwa kuliko hizo aina nyingine. Ukilinganisha mazao utakayopata katika eneo hili la CA au conservation agriculture au kilimo hifadhi na hiki kilimo cha kawaida cha kitaalamu cha kawaida, ni kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana kati ya mazao. Tofauti itaonekana tu pale utakapopiga ile ekonomia yake. Ni kwamba nimesema hapa gharama ya kulima kwa ekari moja ni 30,000. Sasa wao shamba wanapindua au wanalima mara mbili ambayo ni 60,000. Lakini hapa utatumia tu lita moja ambayo inategemea na mahali ulikonunua. Iko kati ya 9,000 mpaka 12,000. Kwa ukiangalia gharama ya shilingi 12,000 utakayotumia kwa ekari moja na shilingi 60,000, ukiangalia tofauti ni kubwa mno. Kwa hiyo mwisho wa siku
siku ya wakati wa mavuno utaona kwamba hapa faida utapata ni kubwa, karibu hata mara 7 ya faida utakayopata kwenye ile ndani ya treatment ya mkulima au treatment ya conventional agriculture. Unaona kwamba pano shamba hili hapa la huyu mkulima, mbegu aliyopanda hapa ni aina moja na tuliyopanda sisi kule ni mbegu ya kisasa kabisa, isipokuwa huyo mkulima alifanya kama anavyopanda yeye. Alipanda kwa ng'ombe, akaradondosha mbegu kufuata dume la ng'ombe, kufuata ng'ombe anayepanda. Sasa ukiangalia katika shamba hili, unaona jinsi ujazo wa shamba ulivyo. Unaona mahindi yako mbalimbali, hawakuzingatia ile utaratibu wa kupanda kwa mstari ili shamba liweze kujaa, waweze kupata mavuno ya kutosha. Ukiangalia mahindi yako mbalimbali sana. Na ukija kuvuna hapa, utakuta unapata mahindi kiasi kidogo sana. Mavuno yake yatakuwa ni kidogo sana. Sasa wengine anapata mpaka tu labda magunia kwenye magunia 5 tu katika ekari moja. Wakati ulinganisha na kilimo hifadhi na kule conventional, magunia yanaenda mpaka magunia 15. Sasa ukiangalia hapa, huyu mkulima amechanganya maharage, amechanganya baazi na vitu vingine. Sasa hiyo ndio mkulima, yeye ndio kilimo cha mkulima anatufanya yeye. Sasa sisi tunataka sasa tuboreshe hiki kilimo hiki. Tunakiboresha hiki kilimo hiki kwa kumwambia, kwa kumuonyesha mkulima afuate jinsi ambavyo katika kilimo hifadhi au katika ile convention. Na sisi sana sana tunazingatia angefuata katika kilimo hifadhi ingemfaa zaidi yeye kwa sababu kina faida nyingi. Ile ile shamba la mkulima alivyopanda yeye mwenyewe. Kwa mtu wa kawaida anaanza kadanganyika na uzuri wa mahindi. Yanaonekana ni makubwa, ni meusi, karibu sawa sawa tu na haya imehifadhi au hii kilimo cha kisasa. Lakini ukiangalia ujazo wa shamba, ukija kupiga mahesabu kwa ujumla mwishoni, ni kwamba kwa sababu ya uchache wa mahindi yaliyo huko ndani, ni kwamba atapata mavuno madogo. Na huu ukubwa wa mahindi au weusi wa mahindi kuonekana mazuri ni kwa sababu ya nafasi kubwa mno. Kwa mfano ukiangalia hii hapa, nafasi ndio karibu mita 2 za mzunguko ni mhindi mmoja. Kwa hiyo lazima yani huu mhindi mmoja unakula chakula cha sehemu kubwa sana wenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonekana hivi. Lakini sasa huu mhindi mmoja, hii mahindi machache yake mazuri, hayata kupatia mavuno ya kutosha kama angekuwa angalau yangejaa shamba vizuri. Kwa hiyo uzuri unaoonekana kwa macho hapa sio kwa sababu ya kilimo kizuri, ni kwa sababu ya ule umbali wa kati ya mhindi na mhindi ambao baadaye kuja kupiga mahesabu kwa ujumla wake kwa eka. Mkulima Susan Isaya ni miongoni mwa wakulima wanaotekeleza mradi huo kwa mafanikio makubwa. Mafanikio la sawa rai tori taka tidada suka waida graba asma ti di waski urne kame di fari diri tore taka kawaida kwa damisan fanda ni nide radasi kalau tak tiwa iwa di fari diri tata bapani ku iko di ki bara kurku isa ai to faidu gasa lakini mar basi ho basi kurku isa kala tak kurku aku tapen kan kita sawan ikah baba asin ai to faidu gasa ai to tori ti ergeda bara heza berat ya hamba ma pelot ti ti ta gedi si ti ar klimo ibad ti ar dah sing gumlad sehem udah ki bak mukone duri gai. David Umbe, afisa ugani wa kilimo kata ya Barkshire, anasimulia utekelezaji wa mradi kama unavyotekelezwa na mkulima Suzani. Kama kwa jina anasema yeye ni Suzana Isaya, ni mmoja wapo wa wale wakulima 10 ambao wako kwenye huu mradi wa kilimo hifadhi katika kijiji cha Barkshire, wilaya ya Mbulu. Yeye alichaguliwa miongoni mwa wakulima wa alichaguliwa miongoni mwa kaya 250 za kijiji cha Barkshire. Na siku ile anapendekezwa kwa mara ya kwanza aliogopa sana. Hata aliogopa sana kutumika katika mradi huu kwa sababu alikuwa anasema saa nyingine hii inaweza kuleta madhara kwenye maeneo yangu. Lakini alivyolima ile mwaka wa kwanza alipata manufaa sana. Aliona kwamba kumbe unaweza kulima shamba bila kutumia jembe. Kwa mfano ile sehemu ambayo amepiga dawa, ile imempa manufaa makubwa kwa sababu badala ya kusubiria jembe la kukokota ng'ombe kuja kulima hapa, hiyo eneo lilipigwa dawa likapandwa bila shida yoyote.
Sasa na ile sehemu ya pili ililimwa. Kwa hiyo baadaye akawa anaangalia tofauti kati ya eneo la kwanza na eneo la pili. Akaona kwamba kuna tofauti kubwa. Kwanza alichogundua ni kwamba katika ile eneo la ambayo ni la kilimo hifadhi ametumia muda mchache kufanya kazi pale. Kwa sababu muda mwingi alikuwa kwenye shughuli zake zingine za kuchunga na yeye ni mkulima ambaye pia ni mfugaji. Akawa anatumia muda wake kwenye kwenda kuchunga ng'ombe wake na kufanya shughuli zingine za nyumbani. Kwa hiyo hii ilikuwa ni faida moja kwake kwamba anatumia muda mwingi kwenye shughuli zake binafsi kuliko kulima shambani kwa kupalilia na wakati kupanda kupalilia. Na huko kama kawaida huko kwetu wanapalilia mara mbili katika mwaka. Pili, anasema yeye pia amepata elimu nzuri kuhusu kilimo hiki cha mseto wa mahindi na mbaazi. Kabla ya hapo wakulima wa huku walikuwa watumii mbaazi sana kwenye mashamba yao. Lakini kwa huu mchanganyiko wa mahindi na mbaazi amepata faida kubwa. Anapata mbaazi ambayo ilikuwa inamsaidia kulipa michango mbalimbali na ada za watoto wa shule. Tofauti na wakati wa zamani walikuwa wanatumia mahindi, anauza mahindi ili apate kuuza kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya pale nyumbani, hasa ada na michango mbalimbali ambayo ni ya maendeleo katika kijiji. Kwa hiyo ndio faida kubwa anayopata kwamba kumbe inawezekana kuchanganya hivi vitu ili aweze kupata matokeo mazuri. Na yeye kwa kweli anasema kwa mwaka jana amepata manufaa makubwa. Kwa sababu kile kipindi ambacho wakulima walivuna mazao yao, yeye alibakiwa na mabua kwenye eneo lake la shamba. Kwa hiyo akawa ni kama ziada. Sasa hii pia anasema hata kwa wakulima wengine imekuwa ushawishi kwamba yeye ni lini na yeye hao wengine watapata nafasi ya kuingia kwenye mradi. Kwa hiyo hii imeleta ushawishi kwa wakulima wengine, anasema kwamba ili waweze kujiunga kwenye mradi huu kwa sababu ni wa manufaa kwa jamii ya kijiji hiki. Manufaa ambayo wamepata wakulima wa kijiji hiki cha Bargishrua ni makubwa kwa kweli kulinganisha na kabla ya mradi kuanza katika kijiji hiki. Kwamba wakulima wengi wamepata uzoefu wa kupanda hizi mbegu bora za mahindi. Kwa sababu wameona kwa wao wenzao hizi mbegu zinavyopanda kwa mistari kwenye mashamba yao. Pili, hata ile mbegu ya mbaazi ambayo wamevuna mwaka wa kwanza, ile namba 40 imesambaa kwa wakulima wengine katika kijiji hiki. Kwa hiyo karibu nusu ya wakulima ambao ni kijiji hiki kina kaya 250, karibu kaya 120 wamepata zile mbegu za mbaazi imesambaa kwa wakulima wenzao ili waweze kupanda katika mashamba yao. Na pia hata wakulima wamepata hamasa ile ya kununua mbegu kutoka kwenye maduka ya pembejeo ili wapande kwenye mashamba yao kwa sababu wameona manufaa hizi. Kulima mwingine wa mfano katika mradi wa Simlesa ni Bwana Jumaine Joroijik ambaye pia ni mtendaji wa kata ya Bargishrua, anaeleza uzoefu wake. Nilipo simama kwenye shamba hili ni la kwangu. Hii ni zile ploti tatu za majaribio ya mbegu. Mahali hapo niliposimama kwenye mahindi haya yanayoonekana. Shamba lake, ploti yake, tulipanda bila kulima, ila dawa zilipigwa awali na baadaye mashimo yakapigwa, tukapanda mpaka saa hizi hatua ilipofikia hatujapalilia, ni ploti ya kilimo hifadhi. Mahindi yake ni haya ambayo yanayoonekana. Yaani ploti hii ilikuwa na faida kubwa, haikutifuliwa awali kama nilivyoeleza, haikutifuliwa na ng'ombe au kilimo yote ya trekta. Tumepanda bila kulima kwa trekta wala kwa ng'ombe. Tulipiga mashimo, dawa zilinyunyizwa, na hadi hapo ilipofikia ina maana haijani gharimu hasa gharama nyingine zaidi ya hapo, imeniokoa fedha za upande wa upalilizi. Sababu huko kwetu tunapalilia mara mbili kwa mwaka. Na hapo nimeshapona kwa swala upalilizi, fedha za upalilizi na muda ule wa kufanya kazi. Hapo nimeshapona. Yaani imenipa faida maana yake. Sasa kuna ploti zingine huko mbele ambapo zimepandwa kwa kitaalamu vile vile. Pandwa kwa mbolea ya kupandia.
mbegu aina ya Sidico kapanda. Huu mwaka huu ni mwaka wa pili. Mwaka jana nilipata gunia 12 katika plot hizi ambazo ni robo tatu ya eka. Wakati huko nyuma kwenye shamba hii eka moja huwa napata gunia 8 hadi 9. Sasa kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamenifutia kwenye kilimo hiki. Ndio maana hata huko chini na hapo chini vile vile nimeiga kutokana na elimu niliyopata mwaka jana. Ila nilitofautisha huko chini, nilipanda mahindi ya aina ya hybrid 618. Na huku ni Sidico. Nilitofautisha. Sasa kulikuwa na faida kubwa. Kweli hapa jirani zangu waliiga, walikuja kuifuatilia na kuiona kweli shamba hili wanaweza wakavuna kitu, hasa hii plot namba moja. Na mpaka saa hizi watu wanaomba wajiunge na vikundi vya uzalishaji hasa hizi za kilimo. Ambazo nimezijifunza kwenye utaalamu huu ni kwamba katika eneo dogo unapanda mazao mengi. Si sawa na huko nyuma tulipokuwa tunapanda, kwa sababu kwanza kuna mwachano mkubwa katika mstari hadi mstari huko tulikokuwa tunalima, tunapanda. Na vile vile hindi hadi hindi. Zamani huko nyuma tulipokuwa tunafanya kazi, unatoka hatua moja hadi zaidi ya moja na nusu ndio unakuta hindi.